wangu, nimenta wangu. Uyu mwalimu kigani, yeye ni kiongozi. Mkimwita Churchill wangu, nimenta wangu. Sauti inasikika toka Kenya, Afrika ya mashariki hadi magharibi, kule kazi kazini hadi kusini. Sauti ni ya Churchill, baba wa vicheko, ni mkusaji wa vipaji. Vichekesho kwa wingi ukabila ya jali, Waluya wa Kikuyu, Wajalu wa Masai wa Kamba, Wakalenjini wote amewapa jukwaa, tena kajitwika jukumu ya kusaidia. Vipaji chipukizi pia ina sanaa, ngozi yake nyeusi na roni nyeupe, amejitahidi toka roho hadi shoo. Fursa ametupa wa Meru wa Kisii, wa Kikuyu wa Jalu wa ukabila, tujali lugha yetu ni moja, lugha ni sanaa. Kabila nayo moja, kabila ni komedie, yeah. Uyu mwalimu King'ang'i, yeye ni kiongozi. Mkimwita Churchill wangu, nimenta wangu. Uyu mwalimu King'ang'i, yeye ni kiongozi. Aya, makofi yake, makofi. Twende wangu, nimenta wangu. Chikucha, chikucha. Mwalimu King'ang'i, yeye ni kiongozi. Mkimwita Churchill wangu, nimenta wangu. Sauti inasikika toka Kenya, Afrika ya mashariki hadi magharibi. Ndiye huyo Joseph, ndiye huyo King'ang'i, ndiye huyo. Mfuate, mfuate ulipwe. Tamara, acha pesa. Itakuwaje? Takuaje man? Hiyo ndio language ya gospel artist kids. Eh. Eh, mazeni mwamba. Eh, mnakotanga nini kuchini?